Olympique, ICAO, deuxième édition, Nzouani, Haoubiri, au président de la République, c'est Mazali Assoumani. Bada Ravitsa, Ivojana, première demi-finale entre Anjouan et Grand Command, ICAO, Wana Nzouani, Waneno Djipara, finale, Wachouba, Wajaounina, Wachoumama, César Bungé, et deuxième demi-finale qui oppose. Encore une fois, Ngazidja et Nzouani au stade de Missiri dans peu longtemps unis. Il fait un mois de juin, il nous a mené ici, il a mené KO des majoueuses Wadipangao, Wajao et Majoueur, Wajipara en tribune, Bande KO, Yamachi entre Mama Itokomao, Wajouani et Wajao, Wadézé, Yao demi-finale. Je trouve, président, le président et fédération et handball Mustafa Salim Kao a Haoubiri Kalisha Zongo à la case Rumisa Amahu Haoubiri Wayo Jolunga Matizini Anna Koana Wajao Ne Na Mtumsewahe Madame Amina Kao Wajao ha présente à mon stade Bandikao Walawa Arma Moulio Krasmi, ouais, jeu de la semaine, à moi, Stadi, il y a Homo. Jusqu'à aujourd'hui, la Bahia, Sona, Waton Kosa, Vavo Haoubiri, Amojana, ex-président, Wajao, na Wale, Wanyewel, Vaola Zinzano, Telma, le choix numéro 1, Wahoubiri Yahounou, Nazi, Izana Zao. Car si je vois, je jamais dit, je m'en rends tellement les sponsors. Number one, Wazi Jeu Zini. Wajao, Wani, Wajao, Siri Kalini, Ikao, Demonao, Mapanoyani, Yarema Vani, car si Rongoa, Kusubi, Wani, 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 Wajao, oh ma sponsor, mais ma sponsor Kao, ma sponsorisé et je dis, je trouve, nous on a deux critiques en Fania, il est moins insémi, n'amène Kao des émissions de Zendeléo, mais encore Jacabi, il match, il est opposé au Baina, on a dit Jaikao, on a dit Mabi, Kumi, Mabi Shirin, Namoja, Nagas, Vira, Mabi Kumi, Nasita, Nawana, wa Docteur Zedou, Yusuf, wa Nzouani. Wajao wa vola itene bahati waja achi waja pego kina mara ingina na wana wa bibi shamina isuku ya leo kwa wana namne kikao waduaji udumuo hili waja kabili kabita wana wa Ibrahim Hamze kikao lelazini vamoja audunga mana na raisi waidawla Ibrahim Hamze waja wana bibi shamina Ale azini wasi para ama ilego au ama ile au rongo vanu wasili ama si wasi kwa mshakomo aina wa prepare aina wa juu wa juu barna majiche au jokabili wajau ifete de l'indépendance siku ya baada ya mwezi 6 juillet 2024 ikao iskia ma arbaini na shena nyangudi wakati ikao Komor waringa huria yani korongoa lua ya sharabu istiklal watukufu wakoma wakwanzuan wasiki paradamu gymnase ya misiri jerbunge match ya handball baina ya wana wa muwali wa jau nina wana wangazija ikau habishele ya supi ya vujana wana wa antubaba wangazija warema mabishirini unamoja mabishirini na wana wanzuan tungwe tenge sawa mangavu huka wanaanzuani wawati paradazini final wajau watumama
wahi hakika wangazija wale mama big 21 anekati zvirwa hama big 16 anekati zvirwa mutsoni corrige bavo esuku yavoja nacho isinsauka amwe and vande waunu and ball want baba wajau na want mama wanzuani wasindra wakaura tufaro suki ya leo baina ya mwali na wangazija kwa baina want mama waendre waparana kafti jwe suku ama urso ya komunike apre wajasikana mwamuva wangina nede mwamuva wa he hakika final ya he competition ya semaine olympique deuxième edition ikao zini jwe ikao sendelea zifarna mishiwa sende sewa jafuka na sende sewa aname kao sijiru usu ndongowe haivu ule marumita kazaji tunayiru sana jirma yukama ndongowe nchongo zini haivu kao sende sewa tena sinam na njema kabisa ane kozika ikao kasi juwa kasi lihidza ama u zichongo kasi ndele aname kao nilazmo ziendele Tsukao de Ndao Rongo ama président de la Fédération de football président de la Fédération de football Mustafa Salim Kao Tsozin Weka Zilisha Amahu Asmu Ndoi Oui de Ken Nana de la Fédération de Kufurto regia mwambi mbuka Kwa vijam divani ya Rakufanya na bila gama hudu mia soma Mwambi mtama ya zichongo zini kasenda namna njema Kasenda kasine surwa Ya namna zikao Ala inchili izo Bezo leskolu Ani zichongo kasende lea Hai namna ikao Dezaka la zimwani izendele Hautungi sahuka Tawasi watangaza jiru Sijipara mwa namna ikao Makasi vanu kamene Leo tfanyo hazi kubabufu na hile Na utia kamera na urana uregia Kasi parata maji yani rayano na ini competition kao zini jusqu'au zitele wa mali na raisi wa daula kwezi yije ziharamiwa zijozini kasijo manantini kasijo manai yani seisi yuka ate population neka mobilizewa i population ka sensibilizewa ili wajende se krasmi zijozini kasijo manantini deni da le erori kasi pointe mtu isha amahu otorongoa dezo skao de ratana bahi kufuto pa lazim otona wana mwali na mekao de waju dumu ili wajakabili wana wangazije kao le lazini wazingisa mna duara mtiki wale kasi jua mantini de wepangao au ntini amahu waimi na entrepreneur wao wasi ji odumu waje wakabili wanawani kao kwa wana namne kao duwe jenisa umbio kabisa namne kao duwa jetirio kabisa namne kao duwa jihudumu waje wakabili wana wae hakika Ibrahima mzee nyangude hoho ngazi jani otuko Anga chizi watu magazine Persona Persona Tena Persona Monsieur le président Son excellence Mustafa Salim Ikao le président de la Fédération de handball à Daraja ya Daula à Daraja ya Daula Zikongo Sini Kazlisha Kaspuya Mungu Azvingie Atopara Faoula Charmante Ikao Disastori Sumapete Zorangia Ini avant-match Rasai Machi Yoka Yandisa Rangia Fete Ri Anose Fete Mabu Ini avant-match Yani Wanawayi Wangazijani Na Wamwali Wazihu Dumu Huja Wa Kongwana Rijue Wokao Ade Atote Zao Na Wana Watukufu Wajamalifu Wahe wana wa Dr. Zeyu Yusuf yani wana hakika wanzuani watukufu arsone namne kao de wantu telma sponsor number one waye competition waye zijo zikao ziprogramme wa zibadna majishiwa la zavuka na ha namna tinjema na ekozik
kasi joma erori au halatu yadeni amma ho trongo amma vapandu zantrongo katsenda namna njema vapandu hulawana na zoriski yao na maathletic yao wengine hao wasilia wengine hao wasili jililia nanza wengine hao kasi jora na wapia zantrongo amma ho de hudisa wa jau tonata disere jue inamne kao de basketi vujana ya vira armamoji mtukufu wa wani ili rimwele sheni ziskor zikao lizala wa ikutu ya vujana dinamna yu msoruhusu rimli sheni manashite kukadiskupe direct ama kundishani mangalie na wasir jise iskor ya vujana ya ikutu karaka shingara bandarala wa mwesu chukaji aronde harma istaji yawani rende radunga na hivyo ulemevu kama ikarashia rajo kutoka jirazo ama mingomo wana warambie atleti mingomo atleti warambie nane kao lezi skori zalawa hakika suku yae voshana watuko vabandu za ntongozi barna madishi wao ili jesuve imach baina wae hakika wana wae shamina nena wana wa Ibrahim Amze wantu wa ili kao lirazini wapamoja wenda huzungu ha ngazijani ili wa dunge isuku ya badame so fete de l'independence karisi armasias amma hodo mjizani amma wadzade wapamoja na wana wasi shindana ili wazadi wa iregia malagon wanajua mamwana deovi ya lomo dari arana mnyawa tiko ninamne kao ramambia nizo ninamne kao ramambia nizo uka president son excellence le president de la federation ajarada ya idawla wana Mustafa Salim ato para as minhas vinhas vai a casa para o maquinif na o tulev o camana as levam no quente mas o tucau é normalmente benizo vai a tujuru o tucau ahimi na telefone da fanyao carcijo mantini ele é iron wall a carcijo mantini ele ainda não é zombio ama o e heroia é anai ankilia é zihimi huka lazmani dangazo la leo lazmani dangazo lini livire ama hawa ya amani na usalama ne wajau hakika na usawa watukufu domambia nduka lirazi wana wanzuani wa waja walingalie urivaliwao waja wangalie mtukao washudu na wao warateze hii final wanaanzuani wasiwaona ama tribune namne kao wa juu dumu washangalie zintabuho baina hakika na wana wa mwali nina wana wa hakika ngazi jani atukufu ama dakika nyingi watukufu to mlishani nerjue juu dumu rije rimbeni zintabuho rije rimbani match
1. Moja kwa moja, ana kwa ana, namne kao bituja yenele, watukufu na mji udumu, watukufu muske mbali, watukufu na mke na wasi, kama magazine, ili muone, namne kao de machi itujao yenele, baina ya kika, wana wa ngazi jani, wantoshe, na wana wa mwali wantoshe wa jau, na wana wangazi jani kika wa Kongo la vujana, warema zikongo vujana, wa hukumu la vujana, wanaanzua nuambia vujana hakika, mjena hija za wadi, mjena hija za wadi, jimbo la Shinzuan, kalima la Shinzuan, wanaanzua ni vujana sada Misiri, waambia wangazi jahuka, mjeni ahija za wadi, wangazi jahuka, wanchubaba wa handball, wavula za wadi zao, hakika wanchuma manajahu, wangazi jahuka, wavula izawadi zao ivoshana amwe stadi ya Misiri watukufu karito zia umambiani uka konsor numero 1 wasjuzini telma owaduka wasjo domo kabisa ili warengeleze suona lilazin waskuru biya mastribin ili warengeleze waspiezi mpempempe torongwena mnaio watiezi matambala torongwasena haina mnaio ili warengeleze na namna njema kabisa zi dangazo la suku ya leo chongo ilio mabushana kareo na vani kutuko mena kini bersami ya mabushana wako juhudumu warengele zena ustawiza kistadi municipal ya kombo ili para wa hudumu kabisa li ouverture kao iviri suku uya leo watuko zipara aja watuko de amoi gymnase la Misiri mtambu jerlunge e match handball baina ya kika wana wangazi jani ne na mwali ikao wangazi ja vujana zekipu zao zombili zivola zawadi na wana wanjwani ama huwa mwali wakentu wako linga wikao datu vole zawadi suwa endanyesi ambe anazire ngambezo mwali azivinge mwali Sasa dira mana azvinga nyangu za mwa za nzwa na za wangazija mwali azvinga na zo mwali sua wangazija wazvinga za nzwani wa mwali tena wana vetena zangina wavinge za wadi nyingi mabi mengi wavinge ngazijani kasi jua que le meilleur gagne bien trouvé le van leo atkufurtu mambia ni sire getna rongoi maswa leo suka leo ari ma stade ya Misiri Bande vukao suku ya vujana wangazija wavula zawadi wangazija wantumaba wavula zawadi na wanzuani wantumaba washau wangazija wantumama wavula zawadi na wa nzuani wantumama suwai kama suki ya leo wangazija tine zawadi kama wavula zuna wanzuani wantumama na vezo wantumama mwali au wantumama mwali wafingina zawadi zangina tina wanrafe zadina mana wafu wangazija wakadito kao amade wapashiao wato vinga zawadi nyingi kabisa kabisa wewe Paul la charmante arongoa même il match de foot vojana warbana ja zawadi oui ngazija para vojana équipe ya foot para vojana be kapara wangu kabisa mana rono inamne kao jirme kao de wana wanzua ni wayenisa amao lika liharaya mabuye haraya amema in minute na wana wanzua ni watisi kabisa ilakuru wakika ya he wangazija amao kaka kiri mana mwenyewe jala wala kaka venza ama wangazija wanzua ni wa reneni wapare match de foot yesu kia vujana wosnila mwali suku kartijuwe suku tumambioni warateze tena na wanzuani wako kartijuwa ama izawadi hamwe futu ungo fanduwe futu na rongwao kartijuwa amba wamuali wanzuani izawadi wavula zinangazija eske vani wacharenge zawadi za mwali waparanyisei wabakina zo mzuani au wazvinga izawadi zini wadrave zo wamuali wazvinge waindakina zo mwali ala kuli hal na mke wengi murlunge ama kuma magazine Mtsodunga z résultat et compétition les jeux ils nous ont fait pire dans pas cas de soukou kao les ito kadzao kifu watko
تكفو ودانا مامبياني ارتوشا اريم لاكن دقيقه شاش الي راجي هدومو رجوي نمنكاو ديرجوري مبانيو انا وانا الماتش بين يعني حقيقه وانا وابراهيم مزه اني واجهو نوانا حقيقه وبيبي شامينا يكاو واني واتساولا نو رئيس ويدولا الي وكي ما غوفرنور او ترونغوا اوردالو وينيو ويرونغواو ما غارديان اري ما زيسيوا ازواتكو انتكوف ما 40 نورا رول رازيني دمرونغاو كاتوريسا نتنا تكن زوري مو بارتاجي الي وانياو كاو دي كاو ني اي ديريكت وانيو كاو دي كاو رونغا وجوار رونغي ili kesua ri stawize izi ijwezatu ala kulli hal wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh dans quelques minutes retoujarmo yeseni yinamne kao imati de iendeleao haulinda mananya junaid awasuli arma i gymnase wa ila al liqa wa jazakumullahu khairal jaza.